maisha ilikuwa gumu kupata hata maziwa, yani mpaka saa ingine maziwa unatoa kwa mende hivi unalambalamba kidogo. Down in the kitchen. Cooking roaches for you. You have prepared it at bar. I'm going to see how this tastes. Samaki hizo tu na mamboga tu, hiyo ndio ilikuwa dish yangu tu. Lakini sasa 4 years juu ya tabu nilianza mende, sikuli kwa raha. Hii ni tabu tu kidogo. Ndio nilifanya 4 years ndio nikaanza kula mende wakati kazi liisha 4 years ago. Unajua nilikuwa na hoteli kitambo, hiyo hoteli ilikuwa inaniletea pesa. Sasa mimi hata bibi akatoroka ji hoteli ilibomolewa, maisha ikakuwa ngumu, kuna pesa sasa ikakuwa ni kule mende. Juna jaribu art huku. Maisha ilikuwa ngumu kupata hata maziwa, yani mpaka saa ingine maziwa unatoa kwa mende hivi unalambalamba kidogo. Asubuhi na finya hivi na lambalamba kidogo. Maziwa yake sio mbaya. Maziwa iko sawa. Tena maziwa ni kama ina test kama cream hivyo, iko sawa tu. Hata nilikuwa nataka kuproduce maziwa ya mende niwe nikiuza, lakini financial sina financial yani. Hata ka hoteli ka mende hivi kitu inaweza saidia watu. Ilinitibu mpaka alsa. Maziwa mende hii. Alsa sasa sina. Kwa unaeka masking tape. Nikishaeka masking tape ndio inazishika namna hii, ndio masking tape hii inashika mende. Tulifundishwa iko na ma protein, iko na ma molecules, iko na madini ya ash kama 5%. Protein ni 20%. Alafu kuja fat kuna 10%. Alafu kuna calcium kama 7%. Tukikula hii kuna madini ingine kama ash huwezi pata kwa mali ingine. Hii ni clean kwa environment, ambapo hii si kama ng'ombe. Ng'ombe inaachilia methane sana, mende haina methane. Kwa hivyo watu wangetangulia, wangeanza kukula mende juu haina methane, tunge protect our environment. Mi si wa kwanza kula mende. Mende nakulwa South Africa, inakulwa mpaka China. Mende yalwaka Japan. Uende bara Amerika wanakula mende. He has tried urging me to have a taste of this for the last couple of minutes, but clearly I'm not ready for this, and hopefully I'll try it off camera. He says
that in the long run, he hopes that he will have this hotel where he'll be able to prepare cockroach soup and cockroach meat and other delicacies for Kenyans. And of course, he says that they have health benefits, which he has experienced so far. Reporting for Tugo News, my name is Kevin Phillips. Momani.